Quiet. That's how I am. Mshumari kanatokea nyuma. Kashiki nakatokea. Oh yeah. Nai support. Waisa ni support atu ile kunini. Kukunja. Yeah. Alafu. Hii ndiwe jack pin tu ya kawaida. Kwa connected kwa waya. So, ya kuja inaweko. Nishimwe. Oh, ziko mbili. Inakuwa kime nduko sustain? Hata kama ijaandikwa. Lakini ukuwa na hizi shimo mbili. So hii ni ya mixer. Lafi. Na hii ni za. Hii ni za kufanya pia kama sustain. Oh. Zinakuanga mbili.